Dada mambo vipi? Poa. Naitwa nani? Alicia Alex. Naona leo sio kinyonge yani. Yaani pata shika nguo kuchanika sio kwa mambo haya. Yaani tunaenda kufagia uwanja. Mtaa huko penza moyo mambo azari. Nini chanzo cha ongezeko la watoto wa mitaani? Na mimi kitu cha kwanza nasema kwanza ni umaskini. Mimi nahisi ni mimba za utoto. Jawai. Kuna kipenda. Yaani hicho kinacho nacho kinachangia japokuwa kuna sababu zingine. Kweli ni kwetu. Mimi nakuchukua wewe na kupeleka alafu nakujaza vile vile kwenye mambo kama haya hapa. Moja kwa moja kwenye neno la kitaani. Maneno gani ambayo ya kitaani ambayo mnatumia huko? Ah, huko bwana huko waligongo. Waligongo. Yaani kama manake. Yaani manake kama kawa yani. Unajua ile kama kawa kama dawa waligongo. Bwana amenikumbusha kitu cha msingi zaidi. Ukienda kwa mama ntilie ukasema naomba walijaa mchuzi juu, utakachowekewa usiniulize. Walijaa mchuzi juu manake nini? Walijaa mchuzi juu. Yaani wali mwingi na mchuzi wake uwe mwingi. Ah, mwanangu umenidanganya. Walijaa mchuzi juu yani wali wa jana afu mchuzi wa juzi. Hata jelo unauziwa, si ndo manake? Kweli kabisa. Ndio walijaa. Lakini kwa maisha sisi watu wa Vinguti machinjioni hatulagi hivyo vitu. Sisi tunakulaga nyama iliyotoka machinjioni iliyochinjwa na ikaletwa muda huo huo. Na ina utamu wa joto ng'ombe akiwa ametoka kuchinjwa na joto la jiko la hapa. Kwa hiyo sisi tunakula nyama quality kuliko watu wanaokaa huko Mlimani Center wapi sio Simbazi sio wapi wanapaita huko. Wali nyama. Unasema neno la kitaani? Wali gongo. Maana yake? Wali gongo ni kama kawa. Kama kawa kama dawa. Bwana hilo ni jipya kabisa wali gongo alafu kama kawa. Ngoja nimalizie nyama yangu naona mmeitamani tamani au sio? Dada mambo vipi? Poa. Naitwa nani? Alicia Alex. Naona leo sio kinyonge yani. Yaani pata shika nguo kuchanika sio kwa mambo haya. Yaani tunaenda kufagia uwanja. Mtaa huko penza moyo mambo azari. Nini chanzo cha ongezeko la watoto wa mitaani? Na mimi kitu cha kwanza nasema kwanza ni umaskini. Mimi nahisi ni mimba za utoto. Jawai. Kuna kipenda. Yaani hicho kinacho nacho kinachangia japokuwa kuna sababu zingine. Kweli ni kwetu. Mimi nakuchukua wewe na kupeleka alafu nakujaza vile vile kwenye mambo kama haya hapa.